ukienda bad direction hiyo na tunakataa. Hiyo nayo Raila Odinga amejua tu vizuri nitamkataza hata kama kamoria. So nasema hivi. Babu Wino anahangaishwa sana kwa hii party ya ODM. Anahangaishwa sana. Na ukiona watu wanamhangaisha ni watu wenye hata wana value. Ni watu wenye tu matumbo crab. Wenye wanakanga tu kwa ofisi, wanakanga tu kwa makiti, pesa ikuje waone venye watagawana. Nataka kuambia watu wa ODM ya kwamba sisi kama masupporta wenu tunakuanga na macho hapa kwa ground na tunajua kila kitu. Unasikia? Tunajuanga kila kitu. Kama watu ODM wangekuwa selfish, hakuna kitu inaniumanga mimi, ini yangu kibi yangu. Hakuna kitu inaniumanga every 5 years unapiga kura. Lakini ukikuja hapa Soweto unapata mtu analala kwa ile kona. Unapata mtu kujua kichwa iko wapi kwa amejifunika na gunia, kichwa na mguu. Inauma sana. Na huu mtu anapiga kura every 8 and 5 years. Inauma. Na wanapigenga tu watu wa ODM. So watu wa ODM makaribans, madalibans, makatbans, muache hii selfishness, haitaopeleka mahali. Unasikia? Mbadi umeserve, Mbadi almost ameserve, Mbadi amekuwa mbunge, niseme 15 years. 15 years kwa alikuwa nominated. Hakuna mtu Mbadi ameshaisaidia, ni selfish. Hata kukula madaku ndina imemshinda. Ni selfish sana huu Mbadi. So sisi tunasema hivi, watu wenye wako selfish, sisi tutadina nini? Na sisi tutafollow direction ya babu, kwa sababu babu yeye ni mtu mwenye kiongozi mwenye anajua shida yenye inakumba wananchi. Anajua shida yenye wananchi wanapitia. Anajua oria anaweza kufungiwa nyumba. Mimi hapa sikukuja na plot hapa Nairobi. Naishi kwa nyumba ya Mkikuyu. Na Mkikuyu ikifika every month, kareke teke teke. Na umwega rent. Unasikia? So, mimi nasema hivi. Hao wabunge ama nini ama viongozi kwa ODM, bwana msimame na sisi. Benye sisi pia tunasimamanga selfless na isaita kupeleka mahali. Hauwezi zikwa na coffee, hauwezi zikwa na nini na hizo gari. Ma hizo matrillion, hauwezi zikwa nayo. Unasikia? So ma viongozi kama hawa tunafaa kuongea nao na tuwasikize. Na watusikize. Unajua Mr. Speaker, hata watu wanasemanga Moses Kuria ni mbaya. Sawa. Hata watu wanasemanga Moses Kuria ni mbaya, lakini Moses Kuria kuna roho. Alitupata kwa ubina show. Akaona tu hii ni macho ya jakaranda. Lakini kwa sababu yeye haikukua appointment yetu kukutane. Kila mtu akalipiwa rent ya 5 months. Na sisi tumekuwa hapa tukimpinga. Alisema mnanipinganga, mnanitusi, lakini alitusaidia. Nataka kuambia majensis. Nataka kuambia majensis mwache kutupea stress. Tuko na ma-stress. Tuko na magalomania. Tuko na mafics. Tuko na toklics. Yeni natusumbua. So it can be pure baldadas, nonsensical, radical, comical for you to tomorrow go to demonstrate. Nataka kukuambia. Kwanza huyu mwenye anajiita kiongozi ya agency atika Samuel, nasikia weni mjaluo. Bwana wacha kusumbua serikali. Wewe kama unataka kazi, Mr. Speaker, wacha nimalize tu. Kama unataka kazi, omba kazi. Kuliko unaambia majensis, education munaenda manamano. Nataka kuambia Gaucho, wewe ndio unahost huyu mtu hapa Jivanji, apige siasa za tutakuchapa matako wewe kasipuli. Wacha kusumbua watu. Number 2. Wacha kusumbua watu. Na ninasikia mnataka kuchoma gari za John, huyu mtoto wa Ruto anaitwa aje? George Ruto. Nataka kuambia mujaribu mtajua tuko serikalini. Mutajua the fire and the matrix of being in government. Amuta tuzumbwa. Munataka nini? Muombe kazi kama kuomba. Kama munataka shares, muchukue shares. So muache kusumbua watu kwa serikali. Nataka slap. Muache kusumbua watu. Dakika yako ikiisha nikikwambia time is over, kindly hand over the microphone. Sawa. Yes. Asante mwana speaker. Kumpatia dakika 3. Mani, oya. Dakika 3. Songa kama tukichata. Na mimi naingia kwa manda direct. Oya. Ndio hii mambo ya ndani nani? Uyoma. Kazo. Maandamano, ndani nani?
ni wale ambao wamekosa kazi za kufanya, ama ni wale wana